Mimi ni Engineer Benjamin Mchwampaka, ndiyo katibu mtendaji wa Chamber ya Migodi Tanzania, kwa Kiingereza Tanzania Chamber of Mines. Na nimeona niwaite leo tuongee kwa kifupi kuhusu juhudi ambazo Chamber tunafanya kushirikiana na VETA katika kuwapatia Watanzania, vijana wa Kitanzania, ujuzi stahiki ili waweze kushiriki kwenye mnyororo wa thamani kwenye sekta ya madini. Na hapa tunaongelea kada maalum inaitwa technicians. Technicians kwa Kiswahili ni mafundi mchundo, ambao wanahusika sana kwenye kada mbalimbali za mambo yanatakiwa migodini. Sisi kwanza ambao Chamber ya Migodi wafahamu ni kitu gani? Chamber ya Migodi kimsingi ni association ambayo inawakilisha wanachama wake ambao ni wawekezaji wakubwa kwenye sekta ya madini. Wanachama wetu ni wamiliki wa leseni kubwa za uchimbaji madini ambazo zinajulikana kama Special Mining License kwa Kiingereza, wamiliki wa leseni za uchimbaji wa kati wa madini au mining licenses, lakini pia na watafutaji wakubwa wa madini ambao leseni zao zinaitwa prospecting licenses. Na kundi la mwisho ni watoa huduma wakubwa kwenye sekta ya madini. Hao ndio ambao kwa umoja wao ni wanachama wa Chamber ya Migodi Tanzania. Sasa kuhusu hili swala la ujuzi kwa Tanzania, Tanzania migodi mikubwa na ya kati imeanza mwanzoni mwa mwaka 2000. Sasa ilipokuja nchini hapa ilikutikana kwamba hakuna vijana wa Kitanzania mafundi mchundo ama technicians wenye ujuzi wa kutosha kufanya kazi kwenye migodi. Tunajua technicians kwa wingi wanatoka VETA, lakini wale wanaotoka kule kwa kupitia program ya miaka miwili ya VETA walionekana hawana ujuzi wa kutosha kuweza kufanya kazi kama ambavyo migodi inahitaji. Kwa hiyo kwa muda migodi iliajiri hiyo kada ya technicians kutoka nchi za nje, maeneo kama Ghana, maeneo kama Mali, Afrika Kusini na kadhalika. Sasa kama ambavyo mnajua, kuajiri wageni kutoka nje kwenye fursa za mafundi mchundo ni kuinyima nchi fursa, kwa sababu vijana wapo, lakini sasa kama hawana ujuzi unaotakiwa unaokidhi, basi inabidi watafute mbadala. Basi Chamber kwa kushirikiana na VETA tukaona kwamba hili jambo si jema, ni vyema tufanye kitu kwa ajili ya kutoa fursa kwa Watanzania. Kwa hiyo mwaka 2008 tukaanza maongezi na VETA na tukakubaliana kwamba tuanzishe program kwenye center ya VETA pale Moshi, na mwaka 2009 tukaingia makubaliano yani MOU na kuanzisha hiyo program ambayo tuliita Integrated Mining Technical Training ama kwa kifupi IMTT, ambayo ni program ya miaka mitatu inawanoa vijana wakitoka pale kwa kuzingatia mafunzo ya vitendo na mafunzo ya nadharia, na field wanazokwenda migodini wanakuwa wametoka pale wameiva kabisa kwa kuwa na sifa ambazo migodi inahitaji. Kwa hiyo tulianza hiyo program ya MTT mwaka 2009 kuweza kuziba lile pengo la uhitaji wa kada hiyo ya mining technicians au technicians wanaohitajika migodini, na tukana program 5 ambazo tulidhani ndio zilikuwa zinahitajika kwa wingi kwenye shughuli za migodini. Program moja ilihusu ufundi umeme wa viwandani au migodini. Unajua mgodi pale plant ni kama kiwanda tu, kwa ni umeme mkubwa, lakini kuna ufundi wa kutengeneza mitambo mikubwa ya migodini, lakini ufundi wa umeme wa magari mkubwa, lakini kuunganisha vitu vizito, vyuma vizito, mitambo mizito, lakini pia ufundi wa mitambo na kufitisha. Hayo ndio maeneo ambayo yalikuwa yanatakiwa na migodi, na kwa pale mwanzo tulikuwa tuna wataalamu vijana wetu kwenye maeneo hayo. Kwa programu hiyo ilianza na imeendelea vizuri kila mwaka. Kuanzia mwaka 2009 hadi kufika mwezi Januari 2025, vijana wa Tanzania 1500 waliweza kuhitimu kwenye mafunzo hayo
ambapo kati ya hao vijana wa kike ni 167 na wa kiume ni 1333. Na kupitia programu hiyo tumeweza kumaliza kabisa uhaba wa wataalamu wa hiyo kada ya technicians kwenye migodi, na wakajaza nafasi na ikabidi sasa waajiriwe na maeneo mengine kwenye viwanda vya sukari na viwanda vingine vya kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli tukaona kwamba tumetoa mchango kuondoa wageni ambao walikuwa wanachukua fursa za Watanzania kwenye hilo eneo na kuajiri Watanzania kwa kuwapa ujuzi husika tukishirikiana na VETA.